pull and push kati ya Nick Mwendo na Victor Wanyama, na nafikiri ndio ilikuwa chanzo kikubwa cha baadaye Victor Wanyama kutemwa nje ya Harambee Stars. Maana kuna waga alikuja katemwa nje bila sababu, na baadaye kabidi kwamba pia atangaze kustaafu kutoka soka kimataifa. Kwa hivyo ukiangalia hiyo ni mfano tu. Kwa hivyo ukiangalia kwamba kuna mambo mengi tu ambayo kwa kufikia sasa kwamba yalianza kitambo, lakini imefika mahala ambapo sasa hatuwezi tukaficha anymore. Na hata uchunguzi huu ambao unaendeshwa na DCI kuhusu maafisa waliokuwa ofisini, kwa hivyo ni kwamba utatoa ukweli. Maana ukiangalia ile audit report ilionavyoonyesha, imeonyesha jinsi ambavyo pesa zilikuwa zikitoka zinawekwa kwenye account, zinatolewa kwenye account. Mfano pia kwamba account 14 katika benki moja na zote ni za FKF. Yes. Na kwanza kwa mfano ni kwamba kuna wakati wakati ule wa AFCON Egypt 2019 ni kwamba wizara ili deposit 243 million kwa account ya FKF za facilitator Harambee Stars. Anasema kwamba siku iliyofuatia kulingana na sasa ile unajua ile bank statement vile inakaa. Sasa siku iliyofuatia zikaonekana kwamba 11 million zimetoka kwa account ile, zimeingia kwa account ya Nicholas Gituku Mwendo. So ukiangalia tuachie hapo, lakini labda alikuwa anaekewa nawe asafiri nazo. Labda alikuwa anaekewa asafiri nazo. Anastahili kulipa allowance 11 million. Unajua ni allowance. Sinasema labda ile ilikuwa ni allowance ukienda AFCON. Sidhani hata kama rais wa 11 million. Sakajilipa 11 million. Huo ni mfano tu. We. Kwa hivyo kiukweli hata kuna wale ambao wanasema kwamba sisi tunakaa kumuonea Nick Mwendo. Lakini unaona hii ni report ambayo imefanywa, ni ukaguzi ambao umefanywa wa mahesabu, na unajua mahesabu ya account hauwezi kuya manipulate. Unajua hivyo. Wacha hesabu zipigwe, mahakama ingilie tuone kutakuwa namna gani. Yeah, Orchestrelle Wanyika kibao kinakwenda kwa jina Afro, na ni kitambu sana hiki, kinatesa anga kwenye zinga. Ikiwa hivi sasa ni dakika 14 kabla ya saa 3. Mimi naitwa kijana Mtol Boni Musambi, niko naye Dismas Otuke tukichanganua maswala ya sporti. Kumbuka 3 kamili ni taarifa ya habari, lakini kabla ya pale nataka nikutuze wewe 20,000. Nimesema kama unataka 20,000 unatuma soo mbili only. Unaenda kwa Mpesa, lipa na Mpesa, paybill, weka business number 400-4123, yani 400-4123-400-4123. Account number, jina lako moja. Sasa wewe weka sombili pale, tuone kama utakuwa miongoni mwa wale watatu ambao wataondoka na 20k kila moja this morning. This month utoke? Ni kina nani ambao tayari wamefuzu kwa kombe la dunia? Ufaransa? Ukiangalia sasa hivi tuko na mataifa 9 ambayo yamejikatia tiketi kwenda Qatar mwaka ujao katika kombe la dunia, na kwa mara ya kwanza litakuwa nje ya ile time ambayo tumezoea June, July, itakuwa ni November, December. Actually mwezi kama huu tukielekea December. Kwa hivyo ni kwamba tuna timu 9 ambazo zimefuzu. Defending champions France walifuzu. Alafu pia timu iliyomaliza ya pili ambayo ni Croatia katika makala iliyopita ya Russia. Croatia pia imefuzu jana. Timu iliyomaliza nambari 3 katika makala iliyopita Belgium pia wamequalify. Alafu timu nyingine ambayo imefuzu kutoka barani Ulaya ambayo wengi hawakutarajia kwamba ingefuzu katika style ile ni Serbia. Serbia jana wameenda Lisbon, wamempiga Cristiano Ronaldo 2-1 na kufuzu. Sasa inamaanisha kwamba Portugal itabidi waenda kucheza playoff baada ya kushindwa kufuzu kama group winners. Kwa hivyo ukiangalia na pia Spain, Spain pia walifuzu hapo jana usiku. Kuna bao la Alvaro Morata kabisa. Na bao piga Sweden 1-0. Na bao la ushindi lile la Serbia lilifungwa na mzee Mitrovic. Alexandra. Bado anacheza kama under 18. Ako sawa sana. Hivyo alipiga bao lake la 33 na kuisaidia Serbia kuingia World Cup. Alafu tena ukiangalia kwamba kijumla kufikia sasa boni ni kwamba barani Ulaya sasa ukiangalia hao ambao wamefuzu wanajumu ya wale ambao walikuwa wamefuzu awali, maana Germany pia ilikuwa imequalify katika hizo finali. Kwa hivyo sasa hivi ni kwamba tuko na mataifa ya Croatia, Serbia, Spain, vile vile kuna Germany ambao pia ilikuwa imefuzu kwenda kwa mechi la dunia. Alafu pia usisahau kwamba pia tuna wenyeji ambao ni Qatar, na pia upande wa South America tuko na Brazil ndio pekee ambao imefuzu kutoka eneo la South America. Na ni mechi ambazo bado zinaendelea, zitakuwa zinaswa kama Afrika nakamilisha mechi zao za makundi raundi ya pili leo, na pia Europe nakamilisha mechi zao Afrika na Europe nakamilisha mechi zao kesho. Kwa hivyo ndizo zitakuwa zimechezwa mechi za mwisho, alafu tupate sasa ile ratiba kamili kwamba safari inakaa vipi ya kwenda katika finali za kombe la dunia. Lakini kila ambacho kimeonekana ni kwamba wale usual suspects bado
wako mstari wa mbele kuelekea World Cup ya Qatar, na wale ambao bado hatuko tunawatarajia pia bado wangali katika ile hali ya kung'ang'ana. Lakini tukiangalia boni ki jumla ni waweke tu wasikilizaji wetu sawa kwamba hali iko vipi kabla kuangalia barani Afrika mechi ambazo zinachezwa leo na pia zile ambazo zitachezwa hapo kesho. Ni kwamba ukiangalia ki jumla orodha ya timu ambazo sasa zimefuzu kamili kwenda kombe la dunia ni kwamba kuna mataifa saba kutoka barani Ulaya ambao ni France, defending champions, Belgium, Croatia, Denmark, Germany, Serbia na Spain, hawa wamefuzu. Alafu pia kuna wale ambao wamefuzu kwenda sasa ile playoff, maana Ulaya huwa inawakilishwa na timu 12 katika World Cup. Kwa hivyo timu 9 zinafuzu moja kwa moja. Alafu hizo nafasi ambazo zimesalia ni kwamba wanaenda playoff. Sasa ni kwamba wale ambao wataenda playoff ni timu ambazo tayari wamefuzu kuingia playoff ni pamoja na North Macedonia, Portugal, Russia, Scotland na Sweden wamefuzu kuingia sasa ile playoff ya kwenda kombe la dunia. Alafu barani Afrika pia kuna timu ambazo zimeingia raundi ya tatu. Kumbuka Afrika ilivyokuwa ni kwamba Afrika kulikuwa na 40 teams katika hii raundi ya pili na zilitengwa katika makundi 10. Na ilivyokuwa ni kwamba mshindi wa kila kundi atakuwa anaingia katika playoff. Sasa hao ni washindi 10 ambao sasa watakutana, watapangwa kila mmoja na mpinzani wake. Kwa hivyo baada ya mechi mbili za playoff nyumbani na ugenini atakayeshinda basi anaingia katika World Cup. Kwa hivyo Afrika ni mataifa yapi ambayo tayari yamefuzu? Ambayo ameingia katika sasa playoff round 3. Tuko na timu ambazo ni DR Congo imeingia. Mali? Mali iliingia katika grupu yetu. Mali walikuwa grupu moja na Kenya washaingia. Egypt pia wamefuzu. Ghana walifuzu jana baada ku Andrew kuwafungia bao la penalty wakishinda Bafana moja bila. Na Morocco pia imeingia, Atlas Lions, alafu pia Senegal imeingia. Kwa hivyo hizo ni timu ambazo zimefuzu. Kwa hivyo tunatarajia kwamba leo na kesho tutapata timu za mwisho ambazo zitaingia katika raundi hii, ambazo zitakuwa ni timu ngapi zile sasa? Zitakuwa ni timu 4. Maana tayari 6 zimefuzu, tumesalia na 4 ili kuunda orodha ya timu 10 ambazo sasa zitawekwa kwenye draw, alafu wacheze mechi za playoff, alafu watano bora waende World Cup. Kwa hivyo Afrika safari bado mbali. Sasa msikilizaji, leo kutakuwa na mechi kadhaa za kufuzu kwa kombe la dunia. Barani Afrika, Niger itakaribisha Djibouti, Kenya dhidi ya Rwanda, Namibia dhidi ya Togo, Guinea-Bissau dhidi ya Sudan. Ndivyo mambo yatakavyokuwa. Na pia kimataifa, kule barani Europa pia kutakuwa na mechi za kufuzu kwa kombe la dunia. Michuano mikali, Northern Ireland ikikaribisha Italy, Scotland ikiandaa Denmark, nimeona nyingine ya Poland dhidi ya Hungary, San Marino dhidi ya England. England inahitaji point moja tu iweze kufuzu. Unaona kama itapata hiyo point dhidi ya San Marino? Watafunga kazi leo. San Marino ni moja wapo timu ambazo zime katika historia ya kufuzu ya kombe la dunia sio kutoka Europe. Ni timu ambayo imefungwa magoli mengi zaidi. Tunapozungumza ni kwamba imefungwa magoli 36. Wao wamefunga goli moja pekee. Kwa hivyo sidhani kama England wata struggle dhidi ya San Marino. Kwa hivyo England watakuwa nafuzu leo kwenda kombe la dunia, hilo nina uhakika. Kwa hivyo hiyo point moja wataipata hapo. Alafu sasa ibidi kwamba Poland wataenda kwenye playoff. All right.